Ngoja nimalizie kuhusiana na watoto wa Esau ambao kwa hivi leo wanajiita wazungu. Unaona? Wanajiita wazungu ambao waliwachukua watoto wa Yakobo akawapeleka utumwani. Kwa hiyo tuko hapa kuhubiria kuhusiana na kwamba Mungu atalipiza ubaya kwa ubaya. Unaona? Mungu atalipiza ubaya kwa ubaya, kwamba wale waliowachukua wana wa Israeli kwenda utumwani, au tunasema wale waliowachukua makabila 12 ya Israeli kwenda utumwani. Unaona? Au kwa Kiingereza tunasema au tunaita slavery. Unaona? Ambayo hiyo ukienda kwenye vitabu vya historia unasoma kuhusiana na kitu kinaitwa slavery. Au wanakuambia kwamba ilikuwa ni kitendo cha mataifa yenye nguvu, au tunasema mataifa ya magharibi na uarabuni, walikuja hapa Afrika wakawachukua wa Afrika wakaenda kuwauza kwenye market. Unaona? Au wazungu pia wana neno wanaita auction block. Unaona? Hilo neno auction block ni kwamba unamchukua mwanadamu mwenzako unaenda kumweka kwenye soko. Kwenye soko tunasema soko ambalo nitasema ni open market, sehemu ya wazi. Unamweka pale afu unaanza kumpiga mnada. Unaanza kusema mtu mwenye dola 100 anakuja mwingine anasema mimi nitamchukua kwa dola 105, anakuja mwingine anasema mimi nitamchukua kwa dola 102, mimi nitamchukua kwa dola 150 asio 102. Kwa hiyo huo ndio unyama ambao taifa la Israeli imetendewa. Lakini Biblia si tu kwamba inatabiri kuhusiana na utumwa. Kwa hiyo Biblia si tu kwamba inatabiri kuhusiana na kwamba wana wa Israeli wataenda utumwani, si tu wataenda utumwani, anakuambia na namna jinsi ambao wataenda utumwani. Wataenda utumwani kwa kuchukuliwa kwa njia ya meli. Unaona? Wataenda utumwani kwa kuchukuliwa kwa njia ya meli na watavichwa minyororo ya chuma shingoni. Watu tukasome. Kumbukumbu ya Torati 28 mstari wa Tanzania 48 anakuambia, kwa hiyo utawatumikia adui zako atakaowaleta Bwana Yahawa Baashim Rashai juu yako, kwa njaa, kwa kiu, kwa uchi na kwa uhitaji wa vitu vyote. Kwa hiyo haya mabeberu walipokuja Afrika yakatuchukua kwenda utumwani, babu zetu hawakwenda utumwani, walikuwa wamevaa nguo, ilikuwa uchi, unafungwa mnyororo wa shingo chumani, mnyororo wa chuma shingoni. Unafungwa na wenzako, mnafungwa kama 10, 20, 40, mnatembea. Walikuwa wanachukuliwa Kongo, wanatembea, wanafika Ujiji, wanapita Tabora, Morogoro, wanaenda kwenye nini tunaita, kwenye bandari zile ile ya pwani. Wakifika pale wanasafirisha kwenda Ulaya wakiwa uchi. Ndio hiyo unaambiwa utamtumikia adui yako kwa uchi na kwa kiu na kwa njaa. Alafu unasubiria yeye jioni wanakuja wanawapa chakula, mnakula. Chakula chenyewe kilikuwa sio chakula. Anakwambia na kwa uhitaji wa vitu vyote. Na hii bado mpaka leo inaendelea. Naye atakuvika kongo la chuma shingoni. Kwa hiyo Biblia inakwambia sio tu mtautumikia adui yako ukiwa uchi na ukiwa na njaa, vile vile atakuvisha kongo la chuma shingoni. Ndio hilo unaona watumwa walikuwa wanavishwa mnyororo wa shingo, mnyororo wa chuma shingoni. Hilo ndio kongo la chuma shingoni. Anakwambia hata atakapokwisha kukuangamiza, mpaka sasa hivi tumeangamia mpaka leo. Anakwambia Bwana atakuletea taifa juu yako kutoka mbali, kutoka nchi ya dunia. Wazungu walikuja kutoka wapi? Kutoka nchi ya kaskazini. Unaona? Anakwambia kama alukavyo tai, taifa usiofahamu limi wake, walikuja hapo wanaongea Kiingereza. Unaona? Kwa hiyo tukitoka hapo twende Kumbukumbu la Torati 28:64 anakwambia Bwana Yahawa Baashim Rashai atakutawanya katika mataifa yote, tokia nchi hii ya dunia hata nchi hii ya dunia. Nawe huko utatumikia miungu mingine usioijua wala baba zao, nayo ni miti na mawe. Kwa hiyo Afrika hapa kabla ya ukoloni, babu zetu walikuwa wanaabudu nini? Walikuwa wanaabudu miti na mawe. Unaona? Wakoloni walipokuja wakatusambaza katika pande kune za dunia, huko tukaenda kuwatumikia kama watumwa. Ndio Kumbukumbu la Torati 28:64 ilikuwa inaongelea Bwana atakutawanya katika mataifa yote tokea nchi hii ya dunia hata nchi hii ya dunia. Nawe huko utawatumikia miungu mingine. Unaona, hata Ukristo na Uislamu pia. Wewe kama mwana wa Israeli hautakiwi kuwa na dini. Kwa hiyo tukitoka hapo tunaruka
Kumbukumbu la Torati 28:64 anakuambia Bwana ambaye ni Haba Shimu ya Shai atakurudisha tena Misri kwa merikebu. Na hiyo neno Misri linasimama badala ya nyumba ya utumwa. Kwa hiyo Mungu atakurudisha tena kwenye nyumba ya utumwa kwa njia ya merikebu. Kwa hiyo tumesoma kwenye Kumbukumbu la Torati 28:48 kwamba tutafungwa kongwa la chuma shingoni ambao ni mnyororo wa chuma shingoni. Sio hivyo tu, tutarudishwa kwenye nyumba ya utumwa kwa njia ya merikebu, ambayo nyumba ya utumwa hiyo alikuwa anaongelea Marekani. Tutarudishwa kwenye nyumba ya utumwa kwa njia ya merikebu. Unaona, anakuambia kwa njia ambayo nilikuambia hutaiona tena popote, nanyi huko mtajiuza nafsi zenu. Lakini ukienda kusoma kwenye Biblia ya Kiingereza anasema nanyi huko mtauzwa kama watumwa wa kike na watumwa wa kiume. Unaona, kwa hiyo ilikuwa inaenda kwenye utabiri kuhusiana na utumwa. Kwa sasa tunaenda kwenye malipo, malipo ya utumwa. Unaona, malipo ya utumwa. Utumwa umetokea, utakuwa na malipo yake. Kwa hiyo tuende kwenye Isaya ya 14. Anakwambia Isaya ya 14:1 anakwambia maana Bwana atamhurumia Yakobo. Unaona, sisi tuliouzwa utumwani kwa kutumikia maadui zetu katika uchi, katika njaa, katika uhitaji wa kila kitu. Anakwambia kwamba Mungu ambaye ni Haba Hashimu na Shai atatuhurumia tena. Anakwambia kwamba maana Bwana atamhurumia Yakobo. Anakwambia kwamba atamchagua Israeli tena, naye atawaweka katika nchi yao wenyewe, kwa sababu tulifukuzwa kutoka kwenye nchi yetu. Tulifukuzwa na wazungu, wazungu wakaichukua nchi yetu, wazungu wakachukua Biblia yetu, wakajiita wao ndio wateule. Kwa hiyo Mungu atatuhurumia tena na ataturudisha katika nchi yetu. Anakwambia na wageni atajiunga nao, nao wataambatana na nyumba ya Yakobo. Anakwambia na hao mataifa watawatoa na kuwaleta mpaka mahali pao wenyewe, na nyumba ya Israeli watawamiliki. Kwa hiyo wale waliotumiliki na sisi tutawamiliki pia, kama nyumba ya Israeli itawamiliki mataifa. Watu endelee na kuwafanya watumishi na wajakazi katika nchi ya Bwana, kama sisi walivyotufanya kuwa watumishi na wajakazi. Na sisi sasa tutakapohurumiwa na Mungu wetu, Mungu wetu atakapoonyesha huruma kwetu sisi, tutawafanya wawe wajakazi wetu. Unaona, nao watawachukua hali ya kufungwa, watu wale waliowafunga wao. Kwa hiyo wale waliotufunga kongo la chuma shingoni, tutawachukua nao wakiwa katika hali ya kufungwa. Kwa hiyo hii ndio tunaita jino kwa jino, kwa sababu Biblia inakuambia kwamba Yesu alipokuwa anafundisha alikuwa anakuambia kwamba imeandikwa kwamba ni jino kwa jino. Unaona, sasa kwamba Yesu alipokuwa anaongelea kuhusiana na sheria, alikuwa anaongea kwa namna kwamba wewe una hukumu ambayo wewe mwenyewe ukihukumiwa hauwezi kuimudu. Lakini sio kwamba Yesu alikuwa anaongelea kuhusiana kwamba na hukumu zimefutwa. Kwa hiyo swala la jino kwa jino bado lipo. Kama hapo tunaposoma utaona kwamba Mungu atawahurumia Yakobo, ambao huu unabii ni unabii ambao hujatokea. Hakuna sehemu ambapo wana wa Israeli waliwachukua mataifa wote wakawa wafanya wao watumwa wao. Kwa huu ni unabii ambao unakuja. Wale mataifa waliotufanya sisi kuwa watumwa wao, vijakazi wao, Mungu atakapomhurumia na sisi tuwachukua tuwafanya kuwa wajakazi, tutawafunga kwa namna ile ile waliotufunga. Unaona? Sababu kuna watu wengi tukianzaga kuongelea kuhusiana na swala la utumwa wanalifumbia macho, wanasema kwamba hilo bwana tuachane nalo. Unaona? Hilo bwana tuachane nalo. Lakini Biblia inakuambia kwamba Mungu anakumbuka vitu vilivyopita. Unaona? Kwa hiyo tuendelee, anakwambia watachukua hali ya kufungwa watu wale waliowafunga wao, na watawamiliki watu wale waliowaonea. Unaona? Watawamiliki wale watu waliowaonea. Kwa hiyo twende kwenye kuna mtu atasema kwamba hilo ni agano la kale. Kwa twende kwenye agano jipya. Twende kwenye Ufunuo wa Yohana 13:10 inakwambia mtu akichukua mateka. Ni nani huyo alichukua mateka? Watoto wa Esau walipokuja huko Afrika walichukua mateka, wakaenda wakatuuza Ulaya, tukawatumikia kule kwenye mashamba makubwa ya miwa, mashamba makubwa ya katani, mashamba makubwa ya pamba. Anakwambia kwamba mtu akichukua mateka atachukuliwa mateka, mtu akiua kwa upanga. Sio tu walikuja hapa wakatuchukua mateka, vile vile waliwaua babu zetu kwa upanga. Ni watumwa wengi sana walikufa kwa upanga. Anakwambia atauawa kwa upanga. Kwa hiyo hii ni jino kwa jino. Sababu Wakristo wengi wanakwambia kwamba jino kwa jino haipo, sheria imefutwa na wakati. Jino kwa jino haipo kwa kipindi hiki tunachoishi kwa mataifa. Kwa sababu sisi hatuwezi tukaleta jino kwa jino na wakati na ile hali tunaishi katika sheria la
tuseme za Tanzania, kwa sababu kama tulivyosoma wana wa Israeli wamesambazwa katika mataifa yote hapa duniani, katika pande kune za dunia. Huko tuliko hatuishi kama watawala, tunaishi kama watumwa. Kwa hiyo hatuwezi kuziishi sheria kama zilivyo. Kwa hiyo Yesu alipokuja kuhubiri alikuwa analeta kitu tunaita kipindi cha neema. Hiki kipindi tunachoishi ni kipindi cha neema ambacho hakuna jino kwa jino. Hiki kipindi tunachoishi ni kipindi ambacho hatuwezi kuwalipiza maadui zetu yale mambo waliotufanyia. Ndio kipindi tunachoishi. Lakini ufalme wetu utakapoanzishwa, maadui zetu wakawa chini yetu, tutaanza kutawala kwa sheria zilizoandikwa katika vitabu vitano vya kitabu cha Mwanzo kwa kitabu cha Kumbukumbu la Torati, na jino kwa jino ikiwepo. Kwa hiyo mwisho wa wale waliotuchukua kwenda mateka utumwani, na wao wataenda mateka. Na kama watu wanavyokuambia wokovu ni kwa ajili ya kila mtu, wokovu si kwa ajili ya kila mtu, wokovu ni kwa ajili ya wana wa Israeli tu. Na wokovu ni kwa nini unaitwa wokovu? Unaitwa ni wokovu kwa sababu tulianguka. Tuliingia katika agano na Mungu tukaanguka. Ukienda ukasoma kwenye kitabu cha Yeremia 31:31, kitabu cha Yeremia 31:31 kinakuambia kwamba Mungu atafanya agano jipya tena na nyumba ya Israeli. Sababu Wakristo wanaongelea agano jipya na agano jipya hawajui. Agano jipya na nyumba ya Israeli, mataifa mengine yote wakiwa wajakazi wetu. Sababu hapa chini ya jua hakuna taifa ambalo halijachukua utumwa. Kwa hiyo hayo ndio malipo ya mambo ambayo mataifa walitufanyia yanakuja. Kwa hiyo huu ndio mwisho wa mahubiri yangu.